P.Y.'s connection. How are you, coach? Kacholewa. Namani. Kacholewa. Walisema hacholewi. Kacholewa. Mbona jembe. Kacholewa. Huyu wani mamdendereka. Halima gani? Yule mtoto mkunga nepigwa vichocholo kulala kwake kwa mtawa. Bana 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 tayari kafumaniwa yani huku kumedamshi mume wa mtu soma ziwa. Walisema kanza kusali sijui dini gani kwa sasa wamemfuma tapewa kichapo gani. Umalaya bwana kama utani mwana. Kafanya fanya amefanya paka mchana. Walisema kitoka na Shabani kesho na Juma lakini posi katoka kule kakake Nunda. Nunda gani? Yule mbeba nondo. Acha utani njoo tushudie kipono. Halima kacholewa. Nani? Kacholewa. Walisema hacholewi kacholewa. Mbona jembe? Kacholewa. Huyu wani mambendereka. Wana mpepeta. Nani? Wana mpepeta. Akikelewa takiona cha moto. Wana mpepeta. Wana mpepeta. Mawifi nono na ya nangumi swali sema kumshushua leo atakiona cha moto wale ma ex alopiga chenga wanaona safi Halima kupigwa ndonga walosema kana gundu ndo kao wanampiga mjeki na waliosema ni muumini ndo hao wanampiga makofi yasio wahusu wanavunja mpaka face nimempiga makofi mbona mnachana na chu kampa kampa tena uponyonyo nipo titi najua madanga usiogope ipo siku ila Halima na gongwa nyundo anaonekana mbishi saita kwaje ni kazi ya polisi Halima kacholewa. Nani? Kacholewa. Walisema hacholewi kacholewa. Mbona jembe? Kacholewa. Huyu wani mambendereka. Wana mpepeta. Nani? Wana mpepeta. Akikelewa takiona cha moto. Wana mpepeta. Wana mpepeta. Alimwamini Kalima moyoni mwake ndo shost. Pata miezi mitatu na sasa imemkosti. Wewe umelogwa umetumwa au ulimtaka kakataa na kupa miezi kadhaa utaona na utashangaa. Wewe mgeni hapa kitaa mimi namjua zaidi ya jini. Kwa hilo mimi sikatai ngoja nikae pembeni. Alivunja ndoa ya dada nusu wachomwe na kisu. Wana tuachie wenyewe hayo mengine hayatuhusu. Wana mpepeta. Hili nyingine tena. Na King Sele tena. I done on the beat.